Na tuelekee hivi sasa kanda Mashariki ya Kati na Ghuba ambako kumeendelea kugubikwa na wasiwasi kufuatia hali tete inayoshuhudiwa baada ya kuibuka upya kwa mashambulio kati ya Israel na Iran, na kwa upande mwingine waasi wa Kihouthi wakishambulia Israel na kutishia kuvuruga shughuli za usafiri wa meli katika bahari ya Shamu. Mashambulizi haya ndio makubwa zaidi kushuhudiwa tangu yalipofikiwa makubaliano ya usitishaji vita takriban miezi miwili iliyopita. Rashid Chilumba amefuatilia hali ilivyo kwenye eneo hilo, ikiwemo Lebanon ambako Israel imekuwa ikiendeleza mashambulizi. Hali kwenye kanda Mashariki ya Kati imesalia kuwa tete licha ya Iran na Israeli kutangaza kusitisha makabiliano yao saa kadhaa baada ya kushambuliana kwa mara ya kwanza tangu vita vilipositishwa kwa muda miezi miwili iliyopita. Pande hizo mbili zilitumbukia kwenye mapambano usiku wa kuamkia jana Jumatatu baada ya Iran kuvurumisha makombora na droni ya kuilenga Israel, ikisema ilikuwa ni jibu kwa mashambulizi yanayoendelea kufanywa na jeshi la Israel nchini Lebanon. Israel ilijibu hujuma hizo za Iran kwa kuipiga miji kadhaa ikiwemo Tehran na Isfahan mnamo majira alfajiri jana na kuionya Tehran dhidi ya kuendeleza uchokozi. Rais Donald Trump wa Marekani alizirai pande zote mbili kusitisha mapigano mara moja, akisema asingependa uhasama kati yao uvuruge mchakato wa kutafuta mkataba wa amani kati ya Marekani na Iran. Baada ya mwito huo wa Trump, kamandi kuu ya jeshi la Iran ilitoa taarifa ya kutangaza kusitisha mashambulizi yake dhidi ya Israel, lakini imesema haitosita kuianzisha tena iwapo Israel itaendelea kuyashambulia maeneo ya kusini mwa Lebanon yanayodhibitiwa na kundi mshirika wa Iran la Hezbollah. Tehran imesema mashambulizi yoyote yatakayolenga Lebanon yatajibiwa kwa hatua nzito na za kuumiza kuliko zilizochukuliwa hapo kabla. Kwa upande wake, Israel kupitia waziri mkuu wake Benjamin Netanyahu iliashiria kuwa awamu ya sasa ya makabiliano imefikia mwisho, lakini kiongozi huyo naye ameionya Iran kutofanya makosa ya kurudia tena kuishambulia Israel, akisema Tel Aviv itajibu kwa nguvu kubwa ya kijeshi. Netanyahu pia amesema Israel haitositisha operesheni zake nchini Lebanon dhidi ya kundi la Hezbollah, akisisitiza kwamba Israel inayo haki ya kujilinda na itaitumia kwa upana wake na kwa kadri inavyohitajika. Katika hali ya kuonyesha mapigano yamesimamishwa, nchi zote mbili zilitangaza kuondoa marufuku zilizowekwa kwa ajili ya tahadhari. Israel ilisema shule zote zilizofungwa siku ya Jumatatu zitafunguliwa tena, huku Iran nayo ilitangaza kulifungua anga lake na kurejea kwa safari za ndege ikiwemo kwenye uwanja wa kimataifa wa mjini Tehran. Wakati huo huo, wizara ya afya ya Lebanon imesema shambulizi la Israel kwenye kijiji cha Zefta limewaua watu 7 jana Jumatatu. Hujuma nyingine iliyolenga mji wa mwambao wa Tyre imesababisha vifo vya watu 5 na kujeruhi wengine 8, miongoni mwao wafanyakazi wa shirika la Msalaba Mwekundu. Katika hatua nyingine, jeshi la Israel lilitangaza jana kuidungua droni iliyorushwa kutoka Yemen bila kusema lakini kundi lililohusika na shambulio hilo. Hata hivyo, waasi wa Houthi wa Yemen wenye mafungamano na Iran walisema wao ndio walirusha droni hiyo kuilenga Israel pamoja na makombora kadhaa. Hilo ni shambulizi la kwanza kufanywa na waasi hao dhidi ya Israel tangu mwezi Aprili. Alikuwa ni Rashid Chilumba huyo. Na utafiti mpya umebaini kwamba kulikuwa na migogoro mingi zaidi kati ya nchi na nchi mwaka 2025 kuliko wakati mwingine wote ule tangu vita vya pili ya dunia, huku ukionya kuwa ongezeko la mashambulizi yanayowalenga raia kuhusu ongezeko la huku ikionya kuhusu ongezeko la mashambulizi yanayowalenga raia. Grace Kabogo anaarifu zaidi katika taarifa ifuatayo. Ripoti ya kila mwaka kuhusu mwelekeo wa migogoro kutoka taasisi ya utafiti wa amani ya Oslo PRIO iliyochapishwa leo imeeleza kwamba migogoro 65 iliyohusisha takriban nchi moja ilirekodiwa duniani kote mwaka jana, ikiwa ni idadi ya juu kabisa tangu mwaka 1946. Siri As Rustad, mmoja wa watafiti, amewaambia waandishi habari kwamba mwaka huu takwimu zinashangaza. Kulingana na Rustad, idadi ya mizozo kati ya mataifa pia ilifikia kiwango kipya cha juu katika kipindi cha miaka 80 iliyopita, ikiongezeka maradufu kutoka mwaka 2024 hadi 8, ikiwemo mapigano kati ya India na Pakistan, Afghanistan na Pakistan, na Cambodia na Thailand, pamoja na uvamizi wa Urusi unaoendelea nchini Ukraine. Takriban nchi 35 zilihusika katika mapigano, lakini chini ya nusu ya nchi hizo zilikuwa na mzozo mmoja tu. Kwa mfano, Israel ilihusika kwa wakati mmoja katika migogoro mingi tofauti, ikiwemo Gaza, Syria, Lebanon, Iran na dhidi ya waasi wa Kihouthi nchini Yemen. Ripoti hiyo ya PRIO imefafanua kuwa hali hii inaonyesha ugumu unaoongezeka katika mienendo ya mizozo, huku wachangiaji wengi zaidi wakihusika, suala ambalo lina madhara makubwa kwa jinsi wanavyochambua na kukabiliana na migogoro.
Afrika ndiyo lilikuwa bara lililoathiriwa na mizozo mingi zaidi kati ya nchi na nchi, ambapo ilikuwa na migogoro 29 ikifuatiwa na Asia, Mashariki ya Kati, Amerika na Ulaya. Utafiti huo ulizingatia takwimu zilizokusanywa na mpango wa takwimu za migogoro wa Uppsala UCDP wenye mafungamano na chuo kikuu cha Uppsala. Wakati huo huo, ripoti ya PRIO iligundua kuwa 2025 pia ulikuwa mwaka wa 3 wenye vifo vingi zaidi vya watu tangu kumalizika kwa vita baridi, huku vifo vingi vikitokea mwaka 1994 na 2021 pekee. Watu wapatao 245,000 waliuawa katika ghasia zinazohusishwa na vita mwaka 2025. Takwimu hizo zilitokana na mauaji ya kimbari ya Rwanda ambapo watu 800,000 waliuawa na vita vya wenyewe kwa wenyewe katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia ambapo maelfu ya watu waliuawa kati ya mwaka 2020 na 2022. Vifo hivyo vilisababishwa zaidi na vita vya Urusi nchini Ukraine, ghasia nchini Sudan na kampeni za kijeshi za Israel huko Gaza. Takriban vifo 76,500 vilivyohusiana na vita vilitokana na mashambulizi ya moja kwa moja yanayowalenga raia, ongezeko kubwa kutoka 14,200 mwaka 2024. Rustad anasema kilichotokea katika kipindi cha miaka 5 au 6 iliyopita ni kwamba kuna migogoro mingi mikubwa inayoendelea kwa wakati mmoja. Anabainisha kuwa dunia haipumziki na hicho ni kiwango cha juu cha migogoro kinachoendelea duniani kote. DW tunavuma kwa kishindo. Na tuelekee huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako serikali imethibitisha kuwa maambukizi ya Ebola yameongezeka hadi kufikia watu 101 katika eneo la Ituri kaskazini mashariki mwa nchi hiyo lililoathirika zaidi. Serikali imesema makundi yanayomiliki silaha yanaendelea kuathiri juhudi za kukabiliana na ugonjwa huo. Wakati huo huo, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Ulimwenguni WHO ameitolea mwito Uganda ifikirie upya uamuzi wake wa kufunga mpaka wake na Kongo kutokana na mlipuko wa Ebola. Babu Abdallah na taarifa zaidi. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imethibitisha kuwa maambukizi ya Ebola yameongezeka hadi kufikia watu 101 walioambukizwa katika eneo la Ituri kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Ebola imeendelea kusambaa kwa kasi katika mikoa mitatu ya Ituri, Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, ambayo kwa muda mrefu imekumbwa na mashambulizi ya waasi wa M23. Katika ripoti yake ya hivi karibuni iliyochapishwa siku ya Jumatatu, serikali ya Kongo imesema watu 35 wameorodheshwa kuwa wameambukizwa ndani ya saa 24 zilizopita na watu 10 wamekufa. Idadi hiyo mpya sasa inawakilisha jumla ya wagonjwa 550 waliothibitishwa kuwa wameambukizwa. Idadi ya watu waliokufa kutokana na Ebola imefikia watu 101. Ripoti inafahamisha kwamba makundi ya watu wanaomiliki silaha yapo katika maeneo ya Jugu, Irumu na Mambasa katika jimbo la Ituri, na uwepo wa makundi hayo unaendelea kuathiri upatikanaji wa misaada ya kibinadamu katika maeneo mengi yaliyo na idadi kubwa ya wagonjwa. Huku hayo yakiarifiwa, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ameitaka Uganda kufikiria upya uamuzi wake wa kufunga mpaka wake na Kongo baada ya kuzuka mlipuko wa Ebola. Ghebreyesus amesema marufuku ya kusafiri kwa sasa haina ufanisi wowote katika kukabiliana na janga hilo, akisema pamoja na mlipuko huo kuwa dharura ya afya kwa umma duniani, lakini bado haujafikia kiwango cha kuyalazimisha mataifa kufunga mipaka yao. As you know, there are some travel restrictions by some countries. Kama mnavyojua, kuna vikwazo vya usafiri vilivyowekwa na baadhi ya nchi. Bila shaka ni nchi chache tu, nyingi ziko sawa. Lakini vikwazo vya jumla vya usafiri kwa sasa sio sawa, na Uganda imeweka vikwazo hivyo. Kwa hiyo tumekuwa tukiomba jumuiya ya kimataifa kuepuka hatua hiyo, na wale waliokwisha fanya hivyo wafikirie upya uamuzi wao. And those who have done that to reconsider. Mkurugenzi mkuu huyo wa Shirika la Afya Duniani ametoa kauli hiyo alipotembelea sehemu maalum ya kuwatenga wagonjwa wa Ebola katika hospitali moja mjini Kampala.